Jina langu naitwa Dr. Tobias. Karibu tena kwenye kipindi hiki cha afya ya jamii. Leo nitakuwa nikizungumzia tabia ambazo unazotakiwa kuwa nazo hasa pale unapokuwa ndani ya ibada. Naomba uweze kufuata na mimi ili kwamba uweze kujifunza kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mtazamaji wangu, nataka nianze na akina dada. Kwa kina dada, ni vizuri ukavaa nguo yenye kusitiri mwili wako. Ficha matiti yako na usionyeshe mapaja na matako yako ukiwa kanisani. Haswa, ikiwa umeketi mbele au unaongoza nyimbo za sifa na ibada. Kwa nini umkengeushe nabii na waabudu wengine? Ukiwa kanisani, ni vizuri kuzima simu yako. Epuka kutafuna Big G na usitupe takataka kanisani. Ukiwa na changamoto ya kusikia usingizi wakati wa ibada, kaa safu ya katikati, nyuma kabisa. Unaweza pia kupiga miayo huko. Acha kuwatazama watu wanapoomba na kusifu, maana wewe pia umeenda kanisani kwa ajili ya kuabudu na kusifu. Hivyo sifu na uombe kama wao. Acha kuchezea kurasa za Biblia hovyo hovyo, maana kufanya hivyo ni kukosa adabu. Unaweza kufanya hivyo binafsi, hasa pale unapokuwa nyumbani kwako. Tafadhali sana, ni vizuri kujali watoto wanaolia. Usiondoke kabla ibada haijamaliza, isipokuwa kama utapata dharura. Kama lilivyo shirika lingine lolote, kanisa pia lina bili. Usiende kanisani mikono mitupu. Ni vizuri ukaenda ukiwa na sadaka yako mkononi. Ikiwa hujui kuimba ama huwa unaimba ofutuni kama mimi, tafadhali punguza sauti yako ili kwamba isiwe kero kwa watu wengine. Wengine wakimaliza kuomba, tafadhali nyamaza, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Na kwa wanandoa, ni vizuri mkapeana mabusu mkiwa nyumbani au kwenye gari na sio ibadani. Mtazamaji wangu, ukiweza kuyazingatia hayo, itakuwa ndio chanzo cha wewe kubarikiwa hasa pale unapokuwa ndani ibada. Mimi sina mengi zaidi. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Asante kwa kunisikiliza.